Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa, karibu tena. Hii ni Jiriwa's Tech TV. Leo hii ni kuonyesha namna ya kuweza kutoa zile, labda unahisi mtu anakuhack, anapata mawasiliano yako, simu zinaenda kwake. Sasa jinsi ya kuweza kuepuka hiki kitu ama kuzuia ni simple sana. Kama kuna mtu unadhani amekufanyia mambo ya hivyo, kwamba simu zako zinaenda kwake kama ilivyo katika video ya kawaida ile ya mwanzo ilivyopita, hii ndio njia ya kuweza kujitoa. Ama umemhaki, umejua ukweli maalum au ukweli wote, sasa unataka uachane naye, labda kumfuatilia hiyo issue ukate. Hii ndio njia sahihi kuweza kutoa hivi vitu. Kwa na basi njira, lakini kukumbusha kwanza, bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, alafu kisha pembeni kuna alama ndogo hivi ya kibutton cheusi, kigonge hivyo, kibonyeze bell icon. Utakuwa unatumiwa taarifa kwa kila kitu kinachojiri hapa JIRIWAS TV. Lakini kumbuka, hizi video zote zilizokuwa natuma hapa, watu wanaokuwa na maswali mengi juu ya namna gani ya kuweza kutumia ama simu gani ya kuweza kutumia kufanya hivyo. Kwa kutumia mfumo wa kodi, ni simu aina yoyote, haijalishi button ya tochi, haijalishi ni simu gani ya memory card ya button, ama smartphone, iPhone wala tablet, simu yoyote unafanya. Okay, so leo ni kuonyeshe kama nilivyokuahidi namna ya kuweza kujitoa kwa mtu anayekuhack. Huenda unadhani kuna mtu anakuhack. Ili ujitoe ni simple. Angalia kodi zifuatazo. Namba 1, kama mtu aliniunganisha kwa kupitia ile menu ya 61, sasa nitachotakiwa kufanya, nitaanza kupiga namba zifuatazo. Leli 21 leli. Okay. Call forwarding has been disabled. Hii tayari namba 1 tumeshatoa. Namba ya pili ni leli 62 leli. Piga okay. Pia nayo tutakuwa tumeshatoa. Namba ya 3 ni leli 65 leli. Piga hii. Hii haikuwepo. Halafu nyingine ni leli 67 leli. Mpaka hapa tutakuwa tumeshamaliza. Kuna mtu aliniunganisha, simu zangu zinaenda kwake, ama kuna mtu ulikuwa anamchunguza ama ananichunguza, sasa kupitia hii simu nitakuwa nimejitoa kwenye huduma zote hizo. Kwa niko free kwa kila kitu katika simu yangu, yani nipo safe, nimetakata sasa hivi. Hamna mtu anayeweza kunispy, wala mimi simspy mtu yeyote. Iko hivyo. Hii ni JIRIWAS Tech TV. 0716437311. Facebook, Twitter na Instagram ni JIRIWAS TV. Lakini kumbuka, series hii inakuja kwa kila siku ndani ya wiki, tunakupostia video uweze kuenjoy. Lakini subscribe, please subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuunda mtandao mpana zaidi. Comment hapo maana utapata kuona baadhi ya video, kila video inayotuma mtu akicomment najibu hapo chini, naelezea vizuri tu. So unaweza ukacomment niweze kujua shida yako iko wapi. Asante.